Sawa, nimekuelewa. Safari. Naomba unisindikize. Nikaangalia utaratibu wa kufanya dua. Mwana gorila gawe kulia gamiko. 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 We mwana gorila gawe kulia gamiko. Mwana gorila gawe kulia gamiko. Bado baeke.
kuna mtu ametuzunguka hapa. Kuna mtu ametuzunguka hapa. Dodonga. Bado kayeke. Nifata. Shee, nashukuru kwa kunipa imani. Kiukweli, inauma sana. Tena sana. Maana, nikikumbuka, nilipokuwa naishi na mume wangu. Deka kwa kondikona. Ni kweli lakini sasa na umri na ushaenda kudeka deka huko. Na siku utaninisi. Utaenda. Ah. Siku nitasafiri, nitakuwa mbali na wewe. Kwa inaonekana utateseka sana. Utapata taabu sana. Hivi kwa akili yako unaweza ngakubali ukaniacha hapa peke yangu? Yaani ninapokuwa mbali na wewe nahisi huwa dunia nzima nimeibeba kichwani mwangu. Unifikie mimi. Ah, afu kuna kitu nimekumbuka. Kuna uponge moja zawadi nimekuandalia. Zawadi gani? Unapenda kuuliza haraka haraka, amka nikupe. Unavyopenda zawadi, umeamka haraka haraka. Kumbe. Ai, fumba macho. Kwani mimi na wewe wachumba kama ndo tushafunga. Kwa baada ya kuoana ndio atuendelea nikupea zawadi kupeana zawadi. Tunaendelea lakini sio hivi. Basi afu macho. Haya. Ndio umefumba nini hapo? Fumba vizuri.